What's up? Christmas in the quad. Christmas. Tumesherehekea, tumeimba, tumekula, tumehe. Tumebarikiwa upako. Tumepata upako. Tumekula, tumemanga, tumesema maneno, tumebarikiwa, tumeinuliwa juu. Upako. Upako juu. For reviews, it has been a mwah day. We've enjoyed. It has been amazing. We love it. Next time, same place. Na mchele, na chapati. Kupati baba. Sao. Christmas mekoti. Christmas mekoti. Ni Antone na kubeba.